Kineko, katika makala yetu kuhusu ifahamu China, tunaangazia maili za maua ya azalea yanayochanuka na kupiga jeki uchumi wa eneo la Guangzhou lililoko kusini magharibi mwa China. Tazama. Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Eneo la kivutio la maua ya azalea huko Bijie, kusini magharibi mwa mkoa wa Guizhou nchini China, limeona bahari yake ya maua ikichanua kikamilifu katika siku za hivi karibuni na kukaribisha msimu wa kupendeza zaidi wa mwaka. Zaidi ya watalii milioni moja humiminika katika eneo hilo lenye mandhari nzuri kila majira ya joto ili kuona rangi nzuri ya maua ya azalea. Eneo la mandhari nzuri lililokuwa maskini limefufua maeneo yake ya vijijini kupitia maendeleo ya mali zake za kuvutia na za jadi. Bustani hii inachukuliwa kuwa ukanda mzuri na kupendeza zaidi wa maua ya azalea, kwani rangi hizi huwa kwenye eneo la hadi maili 100 na kupata jina la Baili Duchuan, kumaanisha azalea maili 100 kwa Kichina. Eneo hilo pia ni msitu mkubwa zaidi duniani uliohifadhiwa wa maua ya azalea uliosongamana na zaidi ya spishi 40 za azalea. Hata hivyo, kuna historia ya tamasha hili la maua inayoeleza jinsi wakazi 100,500 walivyokuza mji wenye utulivu kuwa na mafanikio ya utalii wa kilimo na mfano wa kuigwa kwa wastani wa vijijini wa China. Mwaka 2013, bustani hii ilipewa alama ya juu zaidi ya 5A katika uainishaji wa China wa vivutio vya watalii. Tangu wakati huo, maofisa wanasema eneo la baili ya azalea limevutia makumi ya mamilioni ya watalii wa ndani na wa kimataifa. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho, nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.